Bwana Yesu asifiwe mpendwa, na karibu tena katika ujumbe huu mfupi ambao nilitamani nishare na wewe siku ya leo. Ujumbe ambao utatoka katika Biblia, kitabu ni cha Samueli wa kwanza, sura ya 11 na tutaanza mstari wa 12 na tunaishia mstari wa 15. Neno kubwa ambalo tutakwenda kuliongea ni sifa 3 za kiongozi mwenye hekima. Sifa hizi zinaweza zikawa nyingi, lakini leo tutaongea sifa 3. Na nawaza swali la kwanza ambalo utakuwa unajiuliza, kiongozi ni nani? Lakini jibu la haraka ni kwamba kiongozi ni wewe. Lakini nina imani tena unaweza ukajiulize, nimekuwa kiongozi wapi? Lakini jibu ni kwamba yawezekana uko kiongozi katika familia yako. Na usipokuwa kiongozi katika familia yako, yawezekana uko kiongozi wa dini. Na usipokuwa kiongozi wa dini, yawezekana uko kiongozi katika serikali. Na usipokuwa kiongozi katika serikali, yawezekana kuna kundi lingine ambalo unaloliongoza. Na usipokuwa na nafasi yoyote, nina imani kesho wala kesho yako unaweza ukawe kiongozi. Na hizi sifa zote tafadhali ningeomba uzifuate ili kesho uwe kiongozi bora kuliko kuwa bora kiongozi. Na kabla sijasoma Biblia, acha nikutajie hizo sifa 3. Sifa ya kwanza ya kiongozi mwenye hekima ni kwamba ni mtu asiyetamani kupendwa kwa maneno. Kwa hiyo hatamani kupendwa kupitia maneno yake, lakini ni mtu ambaye anatamani kupendwa kupitia vitendo anavyovitenda. Sifa nyingine ya kiongozi bora si mtu ambaye anayesababisha kugawanya watu, lakini ni mtu ambaye anayetamani kupatanisha watu. Na sifa ya 3 ya kiongozi mwenye hekima ni mtu ambaye anayejua kusamehe, anayejua thamani ya msamaha. Kwa hiyo tusome Biblia katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 11 mstari wa 12 hadi mstari wake wa 15. Biblia inasema hivi: ndipo watu walimwambia Samueli, ni nani yule aliyesema, je, huyo Sauli atatutawala? Walete watu hawa ili tuwaue. Lakini Sauli akasema, hakuna mtu atakayeuawa leo, maana leo Bwana amefanya wokovu katika Israeli. Mstari wa 14, kisha Samueli akawaambia watu, haya na twendeni mpaka Gilgali ili tuuimarishe ufalme huko mara ya pili. Mstari wa 15, nao watu wote wakaenda Gilgali, wakamtawaza Sauli mbele za Bwana huko Gilgali. Wakachinja sadaka za amani mbele za Bwana, na huko Sauli na watu wote wa Israeli wakafurahi sana. Ujumbe huu ambao tunaupata katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 11 mstari wa 12 hadi mstari wa 15 ni ujumbe ambao unatokea baada ya mwezi mmoja wa Sauli kuwa mfalme wa Israeli. Na Biblia ukianza katika kitabu cha Waamuzi mpaka kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 9, utakwenda kuona kipindi hicho kinaitwa ni kipindi cha Waamuzi. Yaani kipindi ambacho taifa la Israeli alikuwa na mfalme mwanadamu. Kwa lugha nyingine, Mungu mwenyewe aliwaambia msiwe na mfalme. Lakini katika Biblia inatueleza kwamba wana wa Israeli walianza kusema kwamba nao pia wapewe mfalme kama mataifa mengine. Na mstari wa 10, sura ya 10, Biblia inatuambia kwamba Sauli akateuliwa kuwa mfalme wa taifa la Israeli, akapakwa mafuta kupitia Samueli. Lakini kipindi hicho alichopakwa mafuta, taifa la Israeli lilionyesha mgawanyiko kwa kundi mbili. Kundi la kwanza lilifurahia Sauli kuwa mfalme wao, na kundi lingine kabisa alikufurahia Sauli kuwa mfalme wao. Na sura ya 11 tukaona tukio la kwanza ambalo limejitokeza wakati Sauli amepewa mamlaka. Biblia inasema kwamba kwenye sura ya 11 mstari wa kwanza utakwenda kuona kulijitokeza kabila moja ambalo linaitwa ni kabila la Waamoni kupitia mfalme wao ambaye anaitwa Nahasha. Walisimama kwa ajili ya kutaka kushambulia taifa la Israeli. Lakini Waisraeli wakatafuta nani ambaye atakwenda kuwaokoa.
Biblia inatuambia kwamba Mfalme Sauli aliposikia habari hizo, alihamasisha taifa la Israeli kwa ajili ya kuwapiga Waamoni, na kweli matokeo yake ilikuwa aliwapiga taifa la Waamoni. Na wakati alipowapiga, ndipo mstari wa 12 tunaona wale waliokuwa upande wake wakati alipopewa mamlaka, nao wakasimama na kusema kwamba wale wengine waliokukataa wewe usiwe mfalme wetu, nao waletwe hapa wauliwe kama Waisraeli, kama Waamoni. Nalipenda jibu la Mfalme Sauli. Sauli akasema kwenye mstari wa 13, lakini Sauli akasema, hakuna mtu atakayeuawa leo, maana leo Bwana amefanya wokovu katika Israeli. Ni lugha nzuri. Wakati Mfalme Sauli alipotawazwa kuwa mfalme, alikuwa na maneno mazuri ambayo angeyaongea na watu wote wangempenda. Lakini hakutamani kupendwa kwa maneno. Akasubiri vitendo ili kupitia vitendo watu wampende. Na vita vikatokea, na kupitia vita hivyo Biblia inasema kwamba taifa lote la Israeli lilifurahia jambo hilo ambalo Mfalme Sauli alilolitenda la kuwaokoa dhidi ya adui zao wao Waamoni. Kwa hiyo kupitia hilo nina neno ambalo ninatamani kukuambia. Kila nafasi ambayo umepewa na Mungu kwa ajili ya kuongoza familia yako, kanisa, serikali au nyanza zingine, usitamani kupendwa kwa kutumia maneno, lakini tamani kupendwa kupitia matendo ambayo utakwenda kuyatenda. Lakini jambo lingine ambalo limenifurahisha kupitia Mfalme Sauli, wakati watu ambao walikuja wale waliompenda wakamwambia hawa wengine waliokuchukia tuwaue, lakini mfalme akasema leo apata kufa mtu katika Israeli. Kwa lugha nyingine, hakutamani kugawa taifa la Israeli. Hakutamani division katika uongozi wake. Alitamani kukusanya watu. Alijua kupatanishi. Lugha ya kusema kwamba leo hakutakufa mtu kwa maana Bwana amefanya wokovu katika Israeli, ni lugha ya kuonyesha kupatanisha wale waliompenda na wale wengine ambao hawakumpenda. Kwa lugha nyingine, walionipenda na wasionipenda wote Mungu amekwenda kuwaokoa, na mimi ninastahili kuwalinda. Na mwisho ni kwamba Mfalme Sauli alijua kusamehe. Ingawa watu walimchukia, lakini hakutia chuki. Ndio maana hakutamani mtu auawe siku ya kitendo kile alichokitenda cha kuokoa Waisraeli wake. Kwa hiyo tafadhali, mahali ambapo umepewa nafasi ya kuongoza, usiwe mtu wa kutamani kuongea ili kupitia maneno yako upendwe na watu. Usiwe mtu ambaye utakuwa msababishaji wa kutamani watu wagawanyike katika kundi ambalo unaloliongoza. Kumbuka Biblia inasema heri wapatanishi. Umechaguliwa na Mungu katika nafasi hii ili uwe mpatanishi. Na mwisho, alijua kusamehe. Mahali ulipo usiwe mtu ambaye utakuwa unatia chuki katika roho, lakini jaribu kutambua msamaha ni muhimu. Biblia inatuambia kwamba mtu asiyejua kusamehe naye pia hatasamehewa. Kwa hiyo tunatamani kuwa viongozi bora na tusiwe bora viongozi. Nina imani kwamba kupitia uongozi wako utakuwa kiongozi bora na utakuwa bora kiongozi. Na Mungu apate kubariki kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.